upande wa garseni na tamak paka lamu. Na hii ndio the main lifeline ya support ya county nzima ya Lamu. Wanategemea hii kwa chakula, kwa mafuta, kwa maisha. Na sasa hii barabara imepandwa na maji. Na tuko na wasiwasi kwamba hii barabara inaweza kuharibika. Na kitu ninataka kusema ni kuomba waziri wa barabara Murkomen awache shughuli zake aje atembelee hii sehemu, na Kenha wangekuwa wako hapa na maengineer wao wakifanya monitoring, kwa sababu hii ikikatika utakuwa hatuna sasa namna ya kufika Lamu na maisha ya Lamu yatakuwa magumu sana. Tuko katika sehemu hii ya Gamba ambao kusema kweli ni kwamba wale watu ambao walienda kwa sherehe za culture ya Lamu wako stranded on the other side. Na wale ambao wanatoka Garsen kwenda upande wa Lamu pia hawawezi kwenda. Kama mheshimiwa alivyosema, hii ni sehemu muhimu sana katika hizi kaunti mbili ambazo zinaunganisha. Na jambo la kusikitisha ni kwamba hili si jambo, hii tatizo halitakuwa hapa kwa siku moja. Uwezekano kukaa hivi unaweza kuwa hata pengine wiki. Kwa hiyo chakula cha kwenda Lamu sasa hivi itakuwa nightmare. Kwa hiyo sisi kama shirika la Msalaba Mwekundu tutajaribu kadri ya uwezo wetu kuvukisha na hii boti yetu moja wale ambao wako katika hali ngumu. Pengine mama ni mjamzito anahitaji huduma, pengine kuna mgonjwa anahitaji huduma, hilo tunaweza tukufanya. Lakini wale watu ambao sasa pengine wako katika biashara hapa wataathirika kwa kiwango kikubwa. Na ukiangalia barabara hata ni hatari sana mtu kutembea katika barabara, kwa sababu tumetembea hapa na boti. Tumeona kuna sehemu kama inaanza kukatika. Hatuna hakika kwa sababu haya ni maji. Kwa hiyo Tana River sasa hivi imeathirika kwa kiwango kikubwa. We want to see your choppers here because there are a number of people who are stuck inside who don't have food supplies and who don't have access ya kutoka. So tunataka wasaidiwe.